Wazazi wake wawili atasaidiwa kusimama tu naona. Saidia yeye jikakamue tu tafadhali haraka. Yeye mwandugu na kada zake, tafadhali hiyo picha ni yenu. Ankozi wakae chonyo haraka. Hiyo ikimalizika. Mwana hida inini, mwana ya kamu kita na ihenya. Wote wakuje tumalize hiyo maneno tuondoke tuende sehemu nyingine. Nasibena huko kujeni haraka. Wapanga vizuri. Najua mko wengi kiasi lakini mtapangwa vizuri. Macho na ikiweza. Okay, sawa. Wa Brian. Sijui ni wangapi wako na mwalimu. Rasmi tu. Tafadhali. Na wengine wale wako karibu huko. Huko niki. Ai, hiyo title ni kubwa sana na shoshu hiyo. Tafadhali. Wataharakishwa sana. Hawa wakiondoka, kuna Sunday School children, wale watoto wa Sunday School wa PWM pamoja na mwalimu wao. Shoshu, harakisha kidogo shoshu. Sunday School ya PWM pamoja na mwalimu wao wa Sunday School. Tafadhali. Sunday School ya PWM pamoja na mwalimu. Left us, we cried and cast death. We know for certain that we have not lost you, Brayo. Your loving memories will last forever. We shall really miss you as St. Peter's Boys Fraternity. Rest in eternal peace. Kuna tribute ya meambiwa, kuna tribute ya wale walikuwa ni wenzake age mate, wale walikuwa na wanacheza na yeye, na niliambiwa wako na kama wako tayari, sijui kama wako na mwalimu na kiongozi wao. Gracias.
Oh,